za kuua Uria, makosa mbili, msharati, kisha anaua bwana yake. Ni sawasawa leo wadada wengi na wakaka wengi, kisha kufanya mimba ya ukahaba ya msharati, wanazini. Biblia inasema usizini, anaanguka pale, kisha wanapatana, wanaua ule mtoto. Shida mbele za Mungu, lakini wao hawahangaike. Lakini Mungu ameona, na Mungu atalipisa ile yote. Usifikiri kama Mungu alishakusahau zile zangu zifanye, mpaka unatubu unasema niliua, nilizini. Daudi hapa anasema, Mungu nimekutenda dhambi, na ninajua dhambi yangu iko mbele yangu kila siku. Ninajua dhambi yangu, lakini wengine wanafichika dhambi zao. Na Biblia inasema ole wao wanaomficha Bwana dhambi yao na makosa yao. Mungu anaona kila kitu, na anasema peke yake, usiku haimfiche kitu wala giza, kwa sababu yote ni wazi mbele zake. Daudi analia, nimefanya dhambi, nitafanya nini? Yawezekana sasa nitakufa. Na alikuwa naomba, anasema, Mungu, macho yako isitazame zile dhambi nimefanya, uyafute makosa yangu yote, na uniumbie moyo safi tena. Na yeye alimtesa kuona ule roho wa Mungu ametoka. Alijua kama nimefanya dhambi, roho ametoka. Ndio maana anasema, Mungu, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Usinitenge na uso wako, uwe unaniangalia hata nilikosa. Na usiniondolee roho wako. Roho wako mtakatifu usiniondoleaye. Anasema kitu kingine, unirudishie furaha ya wokovu. Ninawaambia Wakristo, kila Mkristo mwenye aliokoka na alikuwa na roho wa Mungu, akianguka, furaha ya wokovu inaisha. Anakuwa tu mtu tu hivi na boka, ndio atachikaza kaza. Na hasa wa leo, na mkoloni ataimbia na imba vya buriburi tu vya kujifanyisha, na wengine wanaingia kwa mazoea bana uhuri vya buriburi tu, na wengine wanajifanya baombaji vya buriburi tu. Lakini roho wa Mungu ametoka. Utafanya nini tena kurudie? Mpaka utubu kikamilifu. Unatubu kikamilifu, roho wa Mungu haingie nafasi ya uchafu. Na niko namwambia kila siku, miezi ilipita, hakuna namna nyingine ya kuingia kwa ule mchi roho wa Mungu asipokaa ndani yako. Haikuwa ya kujiwazia unakuaga naye. Dalili ziko wapi? Ziko wapi za kusema unakuaga na roho wa Mungu? Aliomba Mungu, uso wako usiende, usiache na mimi kunitazama.
alijua mtu akikosa akitenda dhambi Mungu hamtazami, anamwacha. Ndio maana Musa alisema ikiwa nitaenda kwa Farao, uso wako uende na mimi, sino siende. Na nimeona mwingine mwenye amefanya dhambi, Kaini, wakati anaua ndugu yake alizani hakuna mwenye anamuona, lakini Mungu alimuita, umefanya nini? Ukisoma ile kwa Mwanzo sura 4 utaona Kaini alisema nini. Mstari wa 14, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila nionaye ataniua. Alijua Mungu amemwacha. Leo watu hawaelewe kwamba ukifanya dhambi Mungu anakuacha, na Mungu akikuacha, sijue kama niseme ni balaa, ni mikoshi, ni nini kuachwa na Mungu. Mungu yuko. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Jana nilisoma nikaokopa. Mungu mwenye alijua kuweka misingi ya dunia juu ya maji. Utaanzaye kujenga juu ya maji, kuweka lijiwe msingi? Lakini Mungu yeye alifanya ile. Unjo cheze naye, umkosee tena uende mbele zake bila kujuta, bila kutubu, bila kutengeneza. Kanisa, Biblia yangu inasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Daudi alisema sasa mimi nakufa. Ukisoma ile kwa Samueli wa pili, juu ya dhambi yake na makosa yake, ni sura 12 na mstari wa 13, anasema hivi: Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Anaenda kutubu mbele ya mtumishi wa Mungu. Nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako. Bwana asifiwe. Na neno lingine anasema hautakufa tena, kwa sababu umeamini, umefanya dhambi na umetubu. Bwana ameondoa dhambi yako na hautakufa. Hapana Wakristo wa leo kujifariji na wamefanya dhambi na makosa mbele ya Mungu. Kanisa, mtubu vizuri, ili Roho wa Mungu awarudi mara tena. Nimesoma mstari mmoja kwa mwisho,
kwa Ufunuo sura tatu utaona ile mstari inasema vizuri jinsi Mungu anataka, na mstari wa 19, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Mungu anataka tutubu. Mungu anataka tuishi mbele zake na mazambi na makosa. Ninawaona kama mtumishi wenu mbele za Mungu, tubuni zambi zenu, kwa maana wakati umekaribia. Tubuni, kungali neema, na Mungu ni Mungu wa rehema. Tunaona jinsi mwenzetu alisema, ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Kanisa, tusiendelee kujifariji imani ya kujifariji. Tuko watoto wa Mungu na mazambi inawayala. Tengenezeni, na hasa zambi hii ya zina, leo mbele ya watu haionekane kuwa zambi. Nimesema zambi hii miaka hii ya siku za mwisho ndio iko kutoka. Na shetani anafurahi sana. Na watu hawaone. Wanaishi na hii hali chafu ambayo haimpendeze Mungu. Mungu atusaidie, ambaye ameleta neno hili ili aiponye roho yako, na yeye ni tayari kukurudishia nguvu zake Roho Mtakatifu. Waimbaji wameimba vizuri. Mungu asione tena ile dhambi ndani yao. Isiwe kuimbia wengine na ninyi hamjiimbie. Daudi anasema, Bwana unitakase dhambi yangu. Ni vizuri kila mtu kupiga moyo wake kode, uone kama umestahili mbele za Mungu au la. Bwana abariki neno lake. Amen. Nani anataka tumuombee Mungu? Nani? Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Sisi sote tuko humu na tuko mbele ya Mungu. Tuna masikio mbili. Lakini najua Mungu anataka kitu kwako leo. Akusamehe, akurudie mara tena. Ndio maana Mungu analalamika anasema, wanangu nirudieni mimi na mimi Mungu nitawarudia ninyi. Ndio mtaimba ile, lakini hao wataimba, tafadhali sana wataimba ile wimbo waliimba tena. Usimame muimbe. Ninawapenda, lakini nilifuata ile sababu ni hii mafundisho waliimba. Waliwafunulia ile au walinifunulia hii. Kama uko tayari ufike wakati wa kuimba hii wimbo. Na furaha sababu hawaimbi na muziki. Uko nasikia.
anasema narudilia tena. Analia juu ya dhambi yake. Anasema Mungu asikie tena maombi yake. Anasema mwimbaji anataka kuanza upya. Hakuna mwingine? Hakuna mwingine? Nimeutambua udhaifu wangu, nioshe ndani ya kisima chako. Nimeutambua udhaifu wangu. Asante. Nani mwingine ametambua udhaifu wake? Nimeutambua udhaifu wangu, nioshe ndani ya kisima chako. Bwana atakuosha na utatoka hapa leo uko safi. Anajiona mchafu, mchafu, mwenye anajaa dhambi za kila aina, na anamlilia Bwana mwoshe. Nashukuru Mungu kwa sababu alijua hii. Wakati waliimba hii wimbo, niliangalia mafundisho yangu ni ile ile, na ndio maana mnaona ninawaachia nafasi bakuiti. Ikiwa una masikio, usikie hii Mungu alitaka kwako leo. Sababu gani alitia hii?
kwa hawa na tena mimi akaniletea haya. Nilijaribu kuishanje na ukiona hii karatasi utaona nilishitaka kuishanje na ingine, lakini nikasikia ni hii ambayo itakuwa kwako leo. Na Yesu anasema mwenye masikio na asikie. Asante kwa Mungu kwa neema kubwa ametupa leo kusikiliza ile Mungu ana. Mungu Baba, Mungu mwenye mamlaka na mwenye uwezo, tunakushukuru maana umetupatia neema kwa mbele za uso wako kwa asubuhi ya leo. Tazama wana wako wanakuwa machoni pako Mungu, upate kuwatakasa na kuwaosha na kuwasafisha kwa isopo ya damu ya mwana wako Yesu Kristo, ambayo ilimwangika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Baba, tunakualika ili kwamba upate kuwaosha Mungu, usiwahesabilie tena wingi wa makosa, lakini upate kuwaandika kwenye kitabu cha uzima. Baba, tunashukuru kwa pendo lako na kwa neema yako Mungu, na kwa ujumbe huu ambao umetuma kwa kanisa nzima. Baba, tunachokuomba ni ya kwamba sisi tupate kupitia kwenye matendo. Baba mfalme wa amani, kimbilio letu, msaada ulio karibu. Tunakusifu Baba, maana utaendelea kutusaidia na kutuongoza kama ilivyo mapenzi yako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunashukuru hivyo. Amena. Msimame. Mbele mnatoka pale nitauliza. Yawezekana kuna mmoja kati yenu ambaye leo ni mara ya kwanza amefanya uamuzi kumwamini Yesu na anaamua hata batizwe ndani ya maji mengi. Kama yuko anaweza kutunyoshia mkono. Na kama haiko, nyote mlibatizwa lakini mlishindwa, na leo mmefika mimi sione sababu atie kidole tu. Ndio kuko mmoja, Bwana asifiwe. Bawili. Sasa mumesikia jinsi Daudi alilia. Leo watu wako wanadanganywa, hata tubu leo. Na mimi mara nyingi mnasemaka haiko kutubu, ni kuungama. Na kuku mwimbaji mwaya anaimba kuungama pasipo kutubu haiko kitu. Kanisa, mwokofi na kutetemeka. Wale walionja nguvu za Mungu, akishindwa anaona iko anaona omwe iko anaona na anatakufa, atakufa tu. Lakini wengine tamu wanafurahi tu, wanaishi tu vile vile. Na mimi nasikitika na kuokopa. Tumurudie tena Bwana na kanisa lake atalijaza Roho Mtakatifu, na tutasikia kila siku manyunyuu ya mbingu kila tunapokuwa mbele za Mungu. Watumishi wetu, waimbaji wetu, waombaji wetu, Wakristo wetu wote, ninawaomba Mungu aturudi mara tena. Amen. Amen. Murudi kwa